Sinambuda Mcheshivanu banda ujunde wala wa Haruma Union Africaine watendelwa ni ambassadeur Bankole ikawoyi komiseri wa husundongo za kisiasa na namtu amani Haruma zentimbali na mbali za ya Afrika. Na mheshimiwa woyi kende na waswili Haruma enti ya hatu ili ya jia juwe hali enti Haruma ya la mahadisi ya kitwaifa ya habiliwa ne muwahi dawla azali asuma. Na yemfumra ruinu ikawo ikawafiki tarehi 13 ya mwezi wa Septemba hende na ulahiki kungumanyu hakungumanyu Haruma imagwamana mbali na mbali watendea Zimbabwe zende sawo enti ya hatu. Rangu magwamana wa kisiasa wa shangiria woyezi uja magwamana ikawo warima woyezi ya azali asumani kwa johaba letengo la hema raia wa nurambao sosiete sivi. Na baada ujumbe unu wahenda na ulahiki magwamana wa kisiasa wa loku ni mwezi umahadisi auhisa wele na ujama ya ukana kwati tayari wa njie mahadisi ni hawakati kao imuwahe dawla hesaha paangazi habarizaha he emana panurizambao hesahe hansi ya koordinatori ujoka hende sa zihabarizi. Ndabu bahi wajamwa ya ukana kwa nakwa tayari wajau wa njie mahadisi ni daona inavoma na wahe sirkali hawakati kao zila fikra wajuhenda wa babanda nendaona o wesa wazitende ya hawe hansi izo wahutajiao. Naridunge bau ya makalima ya mbara kasexuali mzima mengoni no wakizimbezi wa kisiasa waloki mmenezi ejiamwa ontini mwezemiko za alikomori. Ujumlifu wa hema kungumanyo ya loki nyume na yezi ya Colonel Azali waonana na ujumbe wala wa Haruma Union Africaine buka utendelwa nezo maana wa heshikayo sha amani na usalama wa Haruma leda hoi. Rikahu jabanu hema la hikio buka uduwari tahari waone rajari waone se ezilio Haruma enti riwaishilie izu wa rebelia watukufu wa Komora waja wajue ehawa ya siasa ilio Haruma enti waja wajue umkonsi wahabiliwa wakao mimi ngamjosubuti nambe leshezi haka shahabiliwa rijaru wanana nao riwambia ya ukaya ensi hatu kaiti Haruma amani ensi hatu ngeyeshiwa Haruma mziru haukaya eyezi ya Colonel Azali wenji waralo hitu wenji wafungo wenji watawa Haruma enti kabati amani ya mkonti kabati amani ya hweleha izo rakauladhi murzele ujuma izo ujimlifu wahe makungumanyo ya loki nyume na Koloni Azali ujimlifu wahe wakumoro emanda ya Colonel Azali kaza kifu mwezi 26 ya me ya homo hao yonde mana bukawa hujimlifu wahe makungumanyo ya looking menezi karitsuo na mwafaka ya ukaya rendi Haruma mahadisi ya mrubu kawo ngaramba ukaya kati na legitimite ya ukawo Haruma zezo amana ya lunizo watukufu wa Komoro ishori hutaji yao ndi amani ya hensi ya yonde mana rele wao kaya mahadisi ya toka ulazi mwafanchie hautaha amani ya hensi ganzo mahadisi ya kweli ganzo mahadisi ya johamba ezitabisha wa Komoro ezitabisha wa Komori si voti za 2024 si seni si mkazo mipaka ya la meri na la madipute watukufu eni saba joka mahadisi izo ndizo raweleshea eni saba joka utayarifu wa mahadisi ya huambezi roho wa Komoro nandu kaya eyezi ya Azali kaza kifu ya rohe rajiwanu rajina wabalienzi ya hatu Haruma amani na usalama nandu kaya wananyasi wajihunda ubonze wajue warejihundani walijihunda uharumaze la joli wa rohe nandu kaya arifanye dialogu bokao gejoka no huri ya wahao karna ujua helewa na ukalewo wakati bapa aromkonsi
wisa wambwe zendo za hambwa wambwe neze natija zendo za parihani hato mwisongo wamboka eke ito kanga nina fikira na mjomne leshi ya njeno neka na mjo zirenga unsila uzirenga batimana hizo ya albitri ya lazimwere se machi ya saha mchungua ya hiyo machi ya janibu mbili raladhi mwerendera shindani riunde mwelewano au riunde mafikiano afaida hensi ya hatu gotunda watawe albitri wa hapo ingaba mdulo na kipubano homchini hao au yeye ya jokiri machi ya uke albitri atumbulani kipungi rojina wala shindani nai ya mwange kwezu watukufu kartina zinjira kabujarumambieni ya katundu mwambia nukaya ya mwongozi ya vira aliswali hamba ukaya ekale tefangilo vili juu tabana farkanzinji e farkanzima azalina lawe wassalamu alaikum. Upande wa Ahmed Hassan Elrawan ajionesa ya uka kwati tayari mwahi daula ya warendi wanazibibi hawa katikao ya mkiliza hao nazifanya ya mwahi zao leji ahamba ya ukana kwa nahenda haruma ya mahalisiani eka izu azali ya hamba ngangazi kausa wafikiri na mnanyiwaji Amini la hoelewa izo ikambi izo rakamdara tarajamu na sine komunite internasionali. Wandani emwini hujao yake ya kubali ya jermali kungu manyolinu wode muwa hee departement politique chargé ya politique de la paix et la sécurité. Adunga nana hawa ikawo wode representa wa ini afrikeni mushini nana ma assistant wa hao ma conseiller ikawo duwa jabranu hafulizizo. Je suis la carapanga de Jerkenizo, le Kaiser Mahadi, Nambio, Namvu, Nairumbi, Chassena, Naikoza, Kao, Wakomor, Wazi Chemedes, Zaranzi, Inumahamili, Naikao, Ranzi, Inumahamisanu, Baikia Vunguzamili, Chaiso Zonsipia, Lisbali, Arijan Jernike, Haukwedi, Wanadia Mwikao, Watendea, et communauté africaine, et union africaine. Karsuwa jeni ukaya wakaduwanu odo jabanu anyusi. Karsuwa jeni ya ukaya izo rukoha amba silizo konde wafanya. Chake jazilo atambi izo ikawani izo wana o ni mao za ikawani ya ulonayo. Wenji ikawo njide makawulida ya konferansi inu. Inu ilalikiwa. Rijabanu jenu wabia izo ikawani izo rizona obo karta jeni ya uwaju. Chara amba izo ikawo nezadumaniwa zlomda ni mwana jamu, nezlomwele roho, nezitwa ikawo. Zetabuzi wa hunda hao haini usiku, walikedekeziza, walikeza, vijari zamba wabaniza milo hao. Rudiriki ya vura batahoni, aweleza kamrikao nda hao mlomu na njinae. Mwamona mtoka humona, mwamona huma ala pia. Usimrikao suka na tomana, ikagujo zingara, zedwa mana, chasuitugujo zingara, zenyasuia. Chatse na upande wa ize toma ekao izwa kuhamba kana uzingare miyaji hae. Miyaji hae mifuwi. Ye kanza ya kubano ndo waliyo. Biwonesa picha la ujima la efron. Hamba kangu wonesa picha la ujima la emuvasi. Kairenga hayi misema jumba yao ya rimisa. Rifanya hazi rahana ba ujoka ukaya. Endi ya tende, endi ya tawe, arbitra madeza muna za hamba. Ya diara mbieze ndongo oo, pikao nizo doka darafanya. Zo uliza, zo puasheo, azali sili asoma eche, azali sili mwenye nsinua eche, azali kasina hatuwe ya utokazi ngare nsinu ya ihobowe, ya imenye. Haka uranzi shaberuwa, uranzi shaberuwa, aberuwa mistiri mili. Yuhu haka uleza kaisa fanya zi azizae, na ukayanguriza ore nirangali yeseni. Nizi kwa tiza 2023. Usimduzu wa maana. Usimduzu wa kweli. Eba nuzi kwa tizo zisipadisha na rongo hindi. Ye dunia inensi tabi hao. Wana zijana wedao mwoli kweli warudio. Ye maisha ya tabu ya ulambaye hindi wa ini usiku. Ze tabu hizo zonsipia. Kabasi ya unono. Zonsipia kajazituku. Chaba anarenga frazi njima ambe kaya sisaze shanteza angu. Aribuwezi ya kwenyezo kanza. Leo mburi paro nendira ngalie seni. Neseei. Ne uwe namna joko kwenye sharia zae ze parti. Ne namna utahaya opozisyo idungane na mdujo kanza dweni kwa moto na magari ya pashie. Wode mdujo kwa ule kwa mdujo opozisyo ya kihariye ya bumarifanyo opozisyo.
E kade kalite iyo wakumuni kwa tsu yanzi. E kade kalite iyo karna ujua huenda. Ne ujuedea wa ye mjono masoha. Na ikao nunguwa mani ya zinu kazi rendo. Karendora fanye seyi yo komisyon elektoral insulaire. Karendora fanye seni komisyon nasional independante. Karendora fanye sharia shauri poezi twa si parti. Aukai sharia shongondo alitowa jeli ya towa ze gouvernement jeli ya towa. Il y a l'Assemblée, il y a toi, ma juge, il y a toi. Il y a toi, ma gouverneur, il y a ma vice-président. Et ma juge constitutionnelle, il y a toi, il y a toi. Et pour constitutionnel, il y a pour suprême, il y a toi. Et nous, si nous avons des débats, il y a des débats, il y a des élections. Il y a des élections. Il y a des élections. L'élection qui tient, il y a des élections le 26 mai. Parce qu'il y a des élections. Nous avons dit que le 24, c'est le moins bien. Avant de préparer à l'acte 29, une émergence. Nous avons dit que les populations aimé voir les gens s'ils voient sur le vent valais mourir tout à zali. C'est sérieux. Indaba nubahi, miongoni ni wazazi wa hensi ni warenga fumvu harume mahadisianu haonesa yauka kwa nauka tayari za wahunda haruma ze asiz za bira harume maharalani yohuja zije zi wahunde leo hawakati kao holiho ndae izo wawafikiana haruma ze asiz kabati ngenzima ya tilwa nziani. Organisation ya société civile ujuamba ukaya haruhusiwa ya ndia mbe ezi wahozao. Ranzo usikuta hata sisi voko sisi sito tsaha ni maji no mwenje. No mwono usikura kanzare ndi bubajanani ri revendike maji no mwenje rie ema umjiwa kamili uvalo. Na alafuwa nule hori jari vunguliwa kanga vo dialogue rishia. Dialogue intercomorien. Ani do wandu hajisi wadzima baina yo kabatsi ndongo nje mangene ka wandu wajango hajisi wadzima. Sha banu wajiri banu wajima mahajisi sidiwaze les assises nationales zilavoko mima mjojo uzamba kamimi sika ufanya partie ne mouvement du 11 août ya marehemu Bazi Selim. Ri sindera initié yeze assises nationales chaiza jiri hindri. Ndiyo mana ka gabo bandhu ya hatu wakori roha kabla ze hazize jahisi. Aukare ndere hundu kazi la batani nruvu. Watusuka urumilo, rendera rafanye asiz, shaila zika uja, aukari onomu isoni. Rende wa tsambazi wa yekuru konstitusionel na harumansi. Ikanga onruanzu wafanye voti. Iyuzo voti zo ufanye waje kakabati ola juju. Juge électoral wala ujoka ujawa mwiso ya elezeze idombo harini kwa Cour Supreme ah iyo si sawa iyo ndiza handani izabili ila wandi wafanywa referendum wandu kwa jakubele referendum no yangu ayifanyishira wandu wafanywa election presidentielle ya mafiti tena ya ndrabu inu election presidentielle ya hindi nasiru vote mru 2016 hata 2021 karitimizi ye manda ngira jujara hadisi raoneka ngareje yuze akordo fumboni hauratsa namna indrojina shaka zizo kazi jamkinishi ranzi yavo eni mrendo heza lafuzi urengo hafungwa. Na baada ya madhamana wa homeja wa Kiafrika waenda na uonana ni wandu wa kisiasa walo kinyumenez wende na uonana na wanuramba o société civile ili wajue ze fikra za hao izo waonao. Na baada muda mwinji wa ubitsa imadhamana wanu horoha hena mru hasinyo uso hawa ya kaya wajajibiwa na zila wa milwa hosoni ni madhamana wa hujumbe wa shi Afrika unu. Na si narbunge wa shahidi wa Salim Sulaimana mzima mengoni ni madhamana wa hema kungumanyo ya kitaifa ya kaya renga funvu haruma imahadis ya. Lalauka haruma izi inizirongo la mbane do mkonti wa daula wa he wa makomori handani yenge seha wadhi kuka leo kabati mkomor alo kinyume na mahadisi ama huu vanu de uaminifu ikawo baina ya he ya maranya na waende sawo insi
va mavo aminif na mavo aminifu wo usababisha kwamba nenga vo uhara ikamba halivani ni namna yangina ya hujoni kashabaha isirkali na yezi ifanye zindwa jina usoni horendao yodemana watsaho kwamba ne vuke mahadisi ya kweli shabu sike ya matataliano au ya kavale wandu watenguwe mbu fulani au kabila fulani au namna fulani bal ngabo baadhi ambao ka na hika leo mahadisi yasifanyishi ha biondo lazimwani waya kiliembe liwaya ndese de union african ile ishinde ibe confiance itaoi confiance hiyo itaoi confiance hiyo itawa yule za kweli leo makomor ka watu amini mavamana waende sawa.